care about what people talk about you. Oh, yule alipata mtoto akiwa shuleni. Nyuso zao ni zenye huzuni. Waliopewa jukumu ya kuwalinda walitumia kutojua kwao na kuwafanya wazazi japo bado pia wanategemea wazazi wao. We came into partnership with the... Wasichana hawa wadogo walinyemelewa na watu wanaowajua na kupachikwa mimba na cha kusikitisha. Wengine walipewa ujauzito na watu wa jamii. Kuna fasisa. Huku serikali ikitilia mkazo kurejea shuleni kwa wasichana wadogo waliojifungua wana. Kwa wazazi hawa wadogo imekuwa vigumu kwani hawana wa kuwaachia wanao na kushiriki elimu. Na hivyo wengi wao wameamua kuwalea wanao wakiwa nyumbani. Na hilo limekatiza ndoto zao za usoni. Nilipata mtoto nikiwa nimemaliza class 8, nilikuwa nimeambiwa naweza join. Lakini sikuweza kujoin sababu ya mapato ilikuwa chini, na nikaambiwa niende nifanye kazi. Nikaenda kufanya kazi ya nyumba ndo nikapata mtoto. So mtoto nimengangana na yeye. Ni mimi tu ndo mzazi. Juu hata nikisema mzazi wangu anaweza nisaidia hataweza. Mamangu anauza pombe. Ndo sasa aweze kutusaidia sisi, kutulisha sisi kama familia yake. Kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na kilabu cha Rotary, kaunti ya Bungoma imeanzisha kituo cha kuwalea watoto katika chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Chwele ili kuwezesha wanafunzi waliopachikwa mimba za mapema kuendeleza masomo yao huku wanao wakipewa huduma za mchana. Tunaanza na tailoring yenye iko na garment making wenye wanafanya hiyo. Kuna hairdressing iko hapo. Besides that, kuna pia entrepreneur skills zenye watafunzwa na vitu to do with mental health, because wenye watu wameona testimonies zao, wengine wamepitia kwa hali yenye iko ngumu. So we are here for this project so that we empower these girls back. We want to redeem them back into the community, and we also want to increase their literacy levels and increase them in skills so that they engage in productive work. Roy Wafula, rais wa kilabu cha Rotary kaunti ya Bungoma, na Bi Grace Wasilwa, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Greco, wanasema kwamba kituo hicho kitawapa tumaini na maisha mapya akina mama hao wadogo na kuwawezesha kuendeleza masomo yao ili kuwafikia ndoto zao za kimaisha. Tunaweka msingi wa jengo hili ambalo tunalita Child Care Center, ambalo ni jengo ambalo litashughulikia wasichana hawa ambao walipata ujauzito wakiwa na miaka chini ya 19 pamoja na watoto wao. Ni mradi wa kipekee. Kuambia tu ya kwamba they come first in their own lives. Ya kwamba hata kama wamepata watoto, huo sio mwisho wa maisha yao. Wako bado na nafasi ya kujikimu, wako na nafasi ya kuendeleza masomo yao, na tunawapatia chance ya kukua able kuendelesha masomo yao na kuweza kujikimu kimaisha na kusaidia pia jamii zao na hata community. Daktari Catherine Mamuli, mhariri katika chuo kikuu cha Kibabi, anasema japo umaskini na janga la corona lilichangia pakubwa kuongezeko la mimba za mapema, mila na desturi kama vile tohara katika eneo la magharibi ni tishio kuongezeko la visa hivyo. Masaini wakati wa tohara, watoto wako nje wanakimbia usiku wakiimba, but hakuna mtu ambaye anaweza wa control akiwa kule nje. Sasa tunawahimiza ya kwamba kama ni lazima wa participate in this culture, in our culture, waende tu mchana ama wafanye responsibly. Ujenzi wa kituo cha kuwalea watoto hao kwa gharama ya milioni 7.2 utaweza kuwapa malezi watoto 50, huku akina mama wanafunzi hao wakiendeleza masomo yao ya kiufundi na kujitegemea siku za usoni. John Makuba, K24, Bungoma.